Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya kesha la asubuhi, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu, si jina la malaika, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni Mei 20. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Tuombe. Baba yetu mwema, uketie mahali pa siri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema mkombozi mwenye uweza. Imejengeka katika kitabu cha Isaya sura ile ya 65 aya ya 2, ambapo neno la Mungu linasema, nitazameni, nitazameni, mchana kutwa nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe. Bwana Mungu kupitia kwa Kristo hunyosha mikono yake kila siku akiwakaribisha wahitaji. Atawapokea wote, anawakaribisha wote, hamkatai mtu. Ni kwa ajili ya utukufu wake kumsamehe mwenye dhambi mkuu. Atawachukua mateka kutoka kwa walio hodari, atawakomboa mateka, ataing'oa chapa katika moto. Atashusha mnyororo wa dhahabu wa rehema yake hadi kwenye kina kirefu cha unyonge na hatia ya mwanadamu, na kuinua nafsi inayoshusha thamani na iliyochafuliwa na dhambi. Lakini lazima mtu ahiari kuja na kushirikiana katika kazi ya kuokoa roho yake kwa kutumia kila nafasi aliyopewa na Mungu. Bwana hamlazimishi mtu. Vazi la harusi lisilo na doa la haki ya Kristo limeandaliwa ili kumvisha mwenye dhambi, lakini kama atalikataa lazima aangamie. Kumbukumbu za zamani zinaweza kufutiliwa mbali kwa damu yake Kristo. Ukurasa unafanywa kuwa safi na mweupe. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Isaya sura ya 1 aya ya 18. Maneno yaliyotoka kinywani mwa Yesu. Umesamehewa dhambi zako, katika Mathayo mtakatifu sura ya 9 aya 2, ni ya thamani kwa kila kitu kwetu. Anasema, nimezibeba dhambi zenu katika mwili wangu mwenyewe kwenye msalaba wa Kalvari. Anaona huzuni zako. Mkono wake umewekwa juu ya kila nafsi tubuyo, na Yesu anakuwa wakili wetu mbele za Baba na Mwokozi wetu. Moyo mnyenyekevu na wenye kutubu utatoa sana msamaha. Tunaweza kuonesha huruma yake njema kwa ajili yetu kwa wengine wanaotangatanga katika msitu wa dhambi. Neema ya Kristo iliyofunuliwa kwetu lazima ifunuliwe kwa wengine, tena kwa upole. Wema na huruma kuu itajaza roho kwa ajili ya wanadamu ambao bado wako chini ya udhibiti wa Shetani. Kristo anapaswa kukaa kwa wingi ndani ya kila mwanamume na mwanamke anayemwamini Yesu, kwa maana wanapaswa kuishi maisha ya Kristo,
katika kubariki na kuangazia nuru na kuleta tumaini na amani na furaha kwa mioyo ya watu wengine. Hii ni Mei 20, mada ikisema mkombozi mwenye uweza. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Waogopa kifo, wadhani kwamba mwisho kuishi. Umetekwa na fikira mbaya, ondoa hofu moyoni. Umepewa uzima, Bwana aliyokuahidi. Utakula matunda mema, jikabidhi kwa Bwana. Ni neema tu, ni neema tu, ndiyo tuliopewa tuishi. Neema tu, neema tu, ndiyo tuliopewa kuishi. Kuna nyakati tumepita, muda mgumu usioelezeka, lakini tunalo tumaini, yote ni ya kitambo. Tumetanga pasipo dira, hatufahamu tunakoenda, lakini tunayo faraja kuu, Bwana ni mkombozi. Neema tu, neema tu, ndiyo tuliopewa tuishi. Neema tu, neema tu, ndiyo tuliopewa kuishi. Mpango wa Mungu wa ukombozi ulikuwa mwema, akashuka duniani kumtafuta wanadamu. Aliacha vyote, enzi na utukufu, aliacha vyote, enzi na utukufu. Ni neema tu, ni neema tu, ndiyo tuliopewa tuishi. Neema tu, neema tu, ndiyo tuliopewa kuishi.